this very moment, right here and now, begins the journey of my dreams. On to forever, hand in hand with the one who matters most to me. I have tomorrow. Utunzen, kama vide Cristo, anavioli tendea, kutaniko. Yesu alikuwa kichwa cha kutaniko. Na bado ye ni kichwa cha kutaniko, wakutaniko. Kwa sababu kutaniko la watia mafuta ni bibi arusi wake kwa njia mfano, sivyo? Alikuwa kichwa wa aina gani? Jambo moja, aliwatanguliza wengine. Hakuonyesha ubinafsi. Na alikuwa mpole. Aliwatendea wengine kwa upole na fadhili. Na hata andiko linasema, na tunajua Yesu alijitoa. Alitoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu. Bila shaka wewe utajidhabihu kwa njia nyingi kwa ajili ya Debora. Sivyo. Kufanya hivyo kutiimarisha ndoa yenu. Pia inasema hakuna mtu anauchukia mwili wake. Umewahi kujipiga? Hutajipiga. Hutajitendea vibaya? Hutasema maneno mabaya kwa wewe mwenyewe? Hapana. Kwa hiyo usiwe mwenye hasira kali au yenye jeuri kwa mke wako, kwa maneno ama matendo. Hilo ni jambo ambalo shetani anaongoza kwenye ulimwengu wake, lakini ndani ya tengenezo, ndani ya kutaniko, sisi waume wanajitahidi kuwaonyesha upendo kwa wake zetu. Na tunajua bila shaka utamtendea vizuri sana. Ukimwiga Yesu upendo utakuwa mwingi kwenye ndoa yenu. Sasa, Debora, tuongea nawe kidogo. Wanawake au wake kwenye ndoa wana kazi ya kuheshimika. Un couple est très engagé dans le social. De Dédé, Daniel et Denis Christelle. Nasali yo nini, yo kangelinga motema Daniel nanga. Isumu ninyango, esanga bolimbi sinamo kilia se pardonne nga elewa rotsimen. Soko limbi singa ite monshu. Mère Alice yando koma mamo na bolimbo yango. Sobanga kanda no mabe opimelanga damas parce que na jali bombi Deli Christelle solo la qui vient na damasa e sala poko e sama bete pona moto ba conscient kazana karen bile sa famba parce que za concentré bongonga ye a petit meke courage na nzoto boko no te oh oh Daniel oza wapi bolingo nanga choisi matata na ye. Pour gouverner mes enfants qui n'ont pas de vie, il y a Bolingo passif.
comme une salade des chantiers. Yali Mosona qui pas caché, il m'a l'amour, pas comprendre que n'alinga kaye mingé. Et il m'a l'aile à salade de bâté. La baby Sami, mais quoi l'homme? Hélène Kalema. Outawa, vieux, Daniel Lama, Mouchime. On s'y lisse à la bosse, comme nous la n'a capté. Georges Ndoumbasi. Congo, yes, et bébé, n'en mokalae. Balingi komana te bato balinga na titi ye Tumbano ela madinga Susi ye ye Anto Isai Lolot molisho momo sese Mer Na bete li bakuna zelo Na lokota diamona site Lupe mbao chumba tiki la wawa Fide la kufa soga amnesi ozabu kwanza tuwapatie nafasi hii bwana na bibi harusi waweze kupata mahali pa kukaa na waandamani wenzao pia mnakaribishwa pia kuweza kuchukua viti vyenu karibuni asanteni sana maridadi kabisa watu wanapendeza hawa Wako sawa ndio nasikia hapa. Wanapendeza kabisa. Ana hapo anapigwa picha kidogo. Kwamba kuna wengine Kiswahili
hawakiali vizuri. So we have our tables number one, and we won't be served today, so we will all of us go get our food, and we will do this according to our table. We have our numbers on the table, and we have number one all through number 21. So we follow the sequence, number one, two, all through, so that we can have a good arrangement. Welcome all. Jinsi wataweza kupata chakula, kwa hivyo tuweza kuwaalika wafike kwenye meza hapa. Tunaona maridadi taratibu, vigelegele kidogo kwa bibi na bwana harusi. Makes me smile.
make me float like a boat upon the night. Girl, you are my African queen, the girl of my dreams. You take me where I've never been. You make my heart go ding-a-ling-a-ling. Yeah, you are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing, and that is the African beauty. Yes, I know, mm-hmm. You are my African queen, and I know. See, I know, see, I know what I am feeling in my heart and in my soul. Oh, I know that it's this love, and I know that this love was surely sent from up above. Cause you're the only one that I think of. You are my African queen, and I know that this means that you're the only one that I will serve. I'll give you my heart, my love, my body and my money. Every other thing you think of. In a man, who could think of anything better than you? Who could think of ever hurting you? Sacrifice my all, I'll give it all to you. You are my African queen, for real. You are my African queen, the girl of my dream, the girl of my dream. You may have never been. Oh, na na, yeah. Oh, la, la. You are my African queen. I love you, I love you, I love you, I love you. Munyemo, I love you, I love you, I love you. Munyemo, I love you, I love you. Oh yeah, my African queen, I love you, I love you. Kwa
tumeweza kula, tumeshiba. Na bado naelezewa kwamba chakula ni kingi kabisa. Kwa hivyo kama huja napata nafasi ya kupata chakula, unaweza karibia kwenye meza na unaweza kupata chakula kingine. I've been told there's a plenty of food. You can come and have another plate. Asanteni sana. Sasa tutaweza kuendelea na programu yetu. Na sasa tumeweza kufikia mahali tutaweza kumkaribisha baba wa kijana wetu Jean Claude. Na tutaweza kumkaribisha ndugu yetu Gogo ambaye ataweza kuongea nasi. Karibu ndugu Gogo. Asante. Kwa kweli ni furaha kubwa kuwa pamoja kwenye programu hii ya vijana wetu wawili, ndugu Jean-Claude na dada yetu Deborah. Mimi kama mwakilishi wa familia ninataka tu kusema asante sana. Hii ni onyesho ya upendo na umoja. Kitu ambacho ningeomba tu kwa marafiki zetu, ndugu zetu, dada zetu, bado vijana wetu, bado ni vijana. Kitu ambacho ningeomba tu ni kwamba tushirikiane, ikiwa tunaweza kuwa matatizo, ili tuweze kuwasaidia. Wajue namna gani wanaweza kuishi, kuendeleza maisha yao na hata wapanue familia. Kwa kweli nimeshukuru sana. Nimeshukuru mama wa kijana Jean-Claude. Tunajua kwamba ni mlea pekee, lakini amemkomalisha hasa hasa katika imani, na hata amefikia kupata mwenzi wa ndoa ambaye wataweza kuishi naye maisha yao yote. Hilo ni jambo zuri, na tunashukuru mama wa kijana wetu Jean-Claude. Basi kwa vyovyote tunashukuru, mufurahie mlo. Bado chakula kingali kama vile president alisema, mujihisi huru, hapa ni kama nyumbani tu. Na vijana wetu tunawatakia mafanikio mazuri katika maisha yenu ya kila siku, hasa kuelekea mambo ya kiroho. Asante ndugu Gogo wetu, makofi kwa maneno mazuri ambayo tunaweza kupatia. Asante sana ndugu Gogo. Sasa tutaweza kwenda upande wa Deborah, na tutaita mwakilishi ya mababa yake, na tutaweza kumkaribisha ndugu yetu Espoir Ruhindo aweze kukaribia. Ameweza kutupatia msichana mzuri mrembo hapa, na ataweza kuongea mengi juu yake. Asante. Ni kweli kabisa, tunajisikia nasema labda nasema fear ya huyu mrembo wetu, na hasa kinachokufurahisha zaidi, Waswahili wanasema umoja ni utengano. Kuna mtu anasema pana, umoja ni nguvu. Ni kweli kwa kwetu hapa, ndio shangwe kama familia, na kusema asante kwa namna mmejitokeza kwa ajili ya kutuunga mkono upande wa mrembo wetu ambaye leo tumemtoa kwa kijana Jean-Claude. Na hasa jambo kuu ambalo nitaelekeza hasa kupitia mtoto yetu, tumemkuza, tuko tunamuona aliendelea kuwa mwenye heshima katika familia, na tunategemea kwamba mahali ambapo anaenda itakuwa ni vivyo hivyo. Na labda unavyoangalia mwenzi wako wa ndoa anavyokuchunguza hapo, ningependa tafadhali uendelee kuonyesha heshima hiyo katika familia yako. Sio kwamba mnapokorofishana ushakimbia kwa mama,
au kwa baba, nilipigwa, nilifanya nini. Tunajua hicho kitu kwa Wakristo fimbo haikuwagi, lakini Biblia ndiyo fimbo kuu ambayo tunayo. Kwa hiyo kwa ukubwa zaidi, tunapofikiria mtoto anapozaliwa, tunajua mwanzo au kiini cha kuweza kumpata mtoto anavyokuwa, anavyoendelea kukua, na mwishowe anafikia kama tulivyo naye mama hapa. Labda tutasema kwamba bado tutaendelea kuhitaji, kama vile mzazi wa mwanaume alivyotangulia kusema, bado tutahitaji ushauri kutoka kwenu. Si nyinyi ambao mmekuja kutusaidia kusherekea, ambao tena mtakuwa wale ambao wataenda kuingia watoto kwenye masikio. Kwa hiyo tuwe washauri wa karibu badala ya kuwa wavunjaji. Kwa hiyo kwa ufupi, hatutakuwa na mengi, lakini tunasema asante sana kwa ujio wenu nyinyi nyote, na tunategemea kwamba mtaendelea kufanya hivi. Tafadhali ushauri mnapopata msiwanyime. Ni kama vile hata mimi bado naweza nikahitaji ushauri kutoka kila mmoja mmoja. Tafadhali ninapowafikia au wanapowafikia hasa walengwa wetu, tafadhali muwaonye. Kuna yale mashauri mengine yanakuwa, amekufanya hivi, sumujie polisi. Ina maana nasahau njia? Hapana. Labda Waswahili wanasema mahali ambapo haulali haujui kwenye panafuja. Tuseme unapoangalia hii banda ambayo leo tuko hemo, leo tulijua kwamba inavuja kwa sababu tuko humo. Lakini ambaye alikuwa nje hakujua kwamba hapa panavuja. Kwa hiyo bado kama watoto mfamilia wataendelea kuhitaji msaada wetu, na wataendelea kuhitaji chochote kile. Basi kama familia, mtoto si wa umoja, mtoto ni wa wengi. Waswahili wanasema unapozaa mtoto mwanamke unazaa mwanaume. Na unapozaa mtoto mwanamke, mwanaume tafadhali, unazaa mtoto mwanaume. Kwa hiyo hata tufurahie ndoa hii ya vijana hawa wawili. Ni kweli msitutoletole macho hivyo halafu muje mtuaibishe kesho. Onyesheni mfano mzuri kama vile mnavyoonyesha, halafu muendelee kama kawaida. Kwa hiyo tunasema asanteni sana nyote. Tupigie makofi ndugu wetu, kwa makofi mazuri tafadhali. Ametupatia maneno ya maana sana. Nafikiri kijana wetu John Claude na mlembo wake pale Deborah tutaweza kuyafuata maneno hayo. Sasa tumeweza kufikia pale ambapo sisi wote kiangalia pale mbele, kuna keki ambayo imeweza kulebeshwa, keki maridadi sana. Na sasa kila mtu anajua anataka kupata kipande cha keki. Tafadhali tutaweza kupata kipande cha keki. Sasa tutaweza kumkaribisha dada yetu Flora na Wivin, wataenda kukusaidia, na pia ndugu na dada Jean Claude pia wataweza kufika hapa. Sipe wa mkunda Nihiki zaza kwa kwenye wandi Atari uwe Simbora.
shangwe yake na ya Debora kuweza kupakulia mume wake. Tuone vile ataweza kufanya hivyo. Amepika chakula kitamu, keki kitamu sana. Anaenda kupatia Jack Claude. Vizuri sana. Coffee. Sasa tutaweza kuona sasa wataweza kuwapakulia wazazi. Na tutaanza na wazazi wa msichana. Tuende sasa yule John Claude akienda kusalimia mama. Atafanya namna gani sasa? Atampatia keki kivipi? Tuone kama atampatia kadogo, atampatia. Vitu mzuri, keki mzuri. Ataweza kupatia mama keki, amejizalia mume mzuri. Utaona akifanya hivyo. Tupigie makofi. Sijema ni kwa asante, asante sana. Somebody put your hands up. If you ever lost somebody, put your hands up. Now they're gone and they're wishing you could give them everything. Oh, if you ever lost somebody, put your hands up. Somebody put your hands up. Somebody put your hands up.
Wameweza kumtagulia bibi na bwana harusi. Mziki umekuwa mtamu, wanaona hawezi kutulia. Sasa ni zamu yenu. Debora, Jean-Claude, uwanja ni wenu. Tunawakaribisha hapa mweze kuchezea muziki. Wametuandalia dance, wanasema ni dance noma sana. Dance bomba. Wajaniambia lakini naona wako tiyari. Debora yuko tiyari kabisa, nasema mimi nataka kudensi. Wanacheza, tazungulia uwanja. DJ. Thank you.
Kuja, lakini tuko na dada mmoja ambaye alikuwa anataka kutuimbia wimbo alafu tutaweza nimearifiwa kwamba Debora ako na wimbo ambao anataka kumwimbia mume wake, na tukaona vile ataweza kufanya hivyo. Tutakaribisha sasa Debora. Thank you.
Tanzania, bibi na bwana harusi. Sasa tuna dada yetu Faida ambaye ameweza kujitayarisha kutuimbia wimbo mmoja wa ufalme, na tunamkaribisha dada Faida. Alafu tuna muziki wa mama mzazi, na watakuwa wanajitayarisha baada ya Faida. Karibu dada yetu, ataweza kutuimbia wimbo 130. Na dada yangu Imelo ambao wameunga ndoa leo. Nimefurahi kuwaimbia wimbo hii ambayo inasema kile ambacho Mungu ameunganisha mtu yote asitenganishe. Nategemea na kitabu cha Biblia, yani Mathayo sura ya 19 mstari wa 5 hadi 6. Naomba tusikize muziki tafadhali. Hey. Na ngoma yao imeweza kutayarishwa. Karibuni kwa uwanja, tunawasubiri. Karibu mama, uwanja ni wenu. Tunamsubiri mama ya Debora, tafadhali karibia kwenye uwanja. DJ, tunapomsubiri mama ya Debora. Thank you.
Tumeshukuru sana, mwendelee kuwa na hiyo roho, bado tungali na vijana wengi katika familia ya Jean-Claude na katika familia ya dada Deborah. Tuendelee kufanya hivyo ili tuendelee kuunga mkono, na labda katika familia zingine tunaweza kuunga mkono hivyo hivyo. Basi, mushereke, bado soda, maji,
juice bado bingali muendelee kutumia hadi wakati mtasikia mmechoka mnaweza kuondoka. Lakini tunamshukuru sana sana kwa jinsi mmefanya jitihada zenu zote. Acheni basi tuendelee kufurahia muziki. Yule mwenye anajua densi yake anaweza kuja hapa mbele na cheza tu. Hakuna kizuizi chochote kwa ajili ya muziki wowote ambao utatolewa. Tunasema tena asante sana kwa kila mmoja wetu, watoto, vijana, wazee na hata akina mama. Tumeshukuru sana. Asante sana ndugu wangu, tumpigie makofi tafadhali. Tunakumbushwa kwamba kama uko na zawadi yako ambayo umeweza kuletea bibi na bwana harusi, kama uko na zawadi yoyote unaweza kuileta upande wangu wa kulia pale pale, itaweza kupokewa. Na kama ungetaka kumsalimia Jean Claude na mke wake pia na zawadi yako pia, unaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo tunakumbushwa kama tunaweza kuwa na zawadi yetu na tunataka kumsalimia bibi na bwana harusi, tuwe huru kufanya hivyo. Na kama uko na zawadi, yeye ungetaka kutoa zawadi kubwa, unaweza kuiweka pale upande wako wangu wa kulia tena, na itaweza kupokelewa pale. Asanteni. Sasa imefikia sasa ule wakati nafikiri wengi wetu tumegojea, tupige dansi kidogo. Na tutaweza kuwakaribisha bibi na bwana harusi, tutaweza kutufungulia uwanja. Bibi na bwana harusi ndio wataweza kutufungulia uwanja, mwe tayari. Kama umevaa viatu za high heel, nafikiri ni wakati wa kuzitoa. Ni wakati sasa wa kuvaa zile za chini ndio uweze kucheza dance. Jitayarishe, tuwakaribishe Deborah, Jean Claude. Na tunamwomba DJ give us some music. Baada ya wao kucheza kidogo, tutakuwa huru kuingia kwa uwanja kucheza. Cheza. Salibongo masole ya Kaleone. Le veritable italien kati ya palepo. Mama na sayan.
Mais si la personne qu'on aime ne le conçut pas. Maître Timothée, maître la masse simple, on a ma boulot du coup. Tout conjugué, bébé, on a la mélodie. Et papa l'est qui maître, ou Bacosse, papa n'a Mélissa. Papa Kanda, sponsor officiel. Mahamé Claude, papa Bonbon. Papa Rocky, le grand oppresso. Yona, mais on a un moment, on va voir. David Bayingana, les fils à Baïba Tchatemé, les amis pour moi, je suis à 3 points. Et de la petite à la chaluc, je tiens la confiance à vos filles. Papa n'a prié là, il y a mis à ma grosse sac à moi, mais t'es ma tête, papa. On est allé l'or à ma couloute, on a mon dernier lac à loin aussi. Souffle, elle était au tigre aussi. Donc on est à ma grosse. Sophie m'a foutu, elle est du boss. Mais la reine des gâchettes, la sexy sissi. Nous baillons, papa, papa.
Wanda, wanda, wanda.